Oya, eka bana vizuri, eka bana vizuri, eka bana vizuri, eka bana vizuri yote yonekane. Bana hiyo. Marumano wana kura, kura ndio hizi bana. Unapiga kura bro, neza boda pa kando. Ha? Oya. Negwa. Oya, ulie nipate Nikolai peja mheshimiwa. Oya, Nikolai peja mheshimiwa hii tafadhali ningie. Nikolai peja mheshimiwa tafadhali. Kwa nani? Nikolai. Nataka kupata nafasi. Ama ningie hapo ndani na wewe. Ha? Oya, utaongea peja mheshimiwa. Nikolai peja mheshimiwa. Sawa sawa. Unataka mali niingie. Sasa sijui nitaingia wapi. Wewe mheshimiwa. Wamekula tano bila ama vipi? Bila. Hawezani. Msambweni tunakula ndizi. Hey, sasa. Thank you.
Big Honey!